Sida ko ni nini? Bueno. Si unaenda hospitali? Nikienda hospitali wananiambia ni growth wakinipea ndawa hiyo shida inarudi. Ati? Wananiambia ni growth wakinipea. Kibia chini. Kibia chini. Ya? Utatoka. Utatoka. Sitoki. Ya? Sitoki. Eh? Utatoka. Utatoka. Wewe ni nani? Nani? Mimi ni mama ya bwanake. Baba ya bwanake. Nitamua. Utamua. Huyu. Na nini? Nitamua na kansa. Kansa. Umeweka kansa. Kansa iko wapi? Kansa. Kwa kizazi. Kansa. Kwa kizazi. Toa haraka. Toa kansa. Toa kansa. Toa hiyo. Unaona njia? Unaona njia? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Aya, piga nduru uende. Piga nduru uende. Piga nduru uende. 2 3 Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Niokoe. Niokoe. Uniponye. Uniponye. Sitaki kifo. Sitaki kifo. Sitaki magonjwa. Sitaki magonjwa. Father, I speak healing in the name of Jesus. Pokea uponyaji kwa mwili na kwa roho. Shh, lala. Private party yako inakuwa na shida. Ni tumbo tu. Tumbo. Okay. Ulikuwa umeolewa. Ukatoka. Mama akasema nini? Alinikataa. Oh. Mama ya Mose. Una watoto? Wangapi? Mbili. Na bwana yako? Ako tu. Anakupenda ama akupendi? Nampenda. Yeah. Sasa paka mukae kwa shamba ya mtu. Jiro. Jiro. Yeah. Na Mose? Ako hapo saika. Pani ya mukae nae? Yeah. Kwa nini? Mama alinikataa nikatoka. Eh? Alinikataa nikatoka. Au mlikuwa mnaishi na mama? Mm. Sasa mzee anakujaga huko. Ah. Eh? Mhm. Mnaogeaga vipi? Ni simu tu. Shika hii. Wende umtumie 500. Aiwe. Nasikia. Mhm. Umtumie mana 100. 500. Sasa basi utamtumia 500. Mwambie kwa kikamba. Nini na adhimiwe? Na nani ngotumie kaindo? Umanyengwe ndete. Eh da.